dakika chache zilizopita kuhusiana na ubatizo tumeona pale. Unaweza kutueleza nini kimetokea? Kama my body was doing things nilikuwa sina control. Okay. Yes. Uliingia kwenye maji, what would you feel nini? You lose your control, man. Yes, ni kama I let go. Yes, ni kama najiona kama sina nguvu. Okay. Yes. Alafu baada ya muda ndio ile kureceive. How do you feel in your heart? Yaani sijui ndio maana sana nauliza naweza nikabatizwa kila wiki. Yaani sija toka stress. So wiki nije nibatizwe I stay every week. Is that possible? You receive always the Holy Spirit. Lakini kubatizwa tayari moja. Unaweza kuwa na receive regularly. This Holy Spirit feeling, hicho hicho jisikia baada ya ubatizo, unatakiwa uwe unajazwa mara kwa mara. The same feeling. Sababu sasa hivi imeunlock ile receiving factor. Kwa hiyo utapata hizi experience ukiwa mwenyewe, ukiwa nyumbani, ukimuomba, ukiwa na desire kumtafuta, utapata hizi encounters. And in some cases itakuwa very powerful, very very powerful. Kwa hiyo, cha msingi ni kuwa na hiyo desire ya kwamba you want to experience it. He's like a person, but the way you communicate to him, ile intimate characteristics in a later career. So, yeah. But I want to know the heart. I'm scared, yeah. You can't explain. It's unexplainable. Ni kitu kizuri au ni kitu cha magari? Yes, kizuri. You feel like you are flying. It's in you, it's just here. And you feel like a favor. Okay, that's good. Unaambia ni watu ambao wana wish kubatizwa. It's an experience. Ulikuwa ushawaza kwamba kubatizwa unaweza kuwa na mabadiliko makubwa na nini? Au kwa nini? Ulijua ni kwa nini? Hata yule nani yule alikuwa before me, alikuwa anaingia, alikuwa anasema labda next. No, nilikuwa nasema okay, it has to be, lakini yani nilikuwa naona kama I know it can't happen to me. Okay. Yes. Okay, na wakati unataka kuingia ulikuwa unashindwa. No, my body is going backwards. Naenda mbele na rudi. Na pale nika najishangaa kwa nini yani. My mind I'm asking why but my body yani ilikuwa ina resist ina. Wow. That's very good. Kwa hiyo nafikiri sasa you can tell, unaweza kuambia watu wengine sasa wewe ukamwambia kuhusiana na haya mambo kwamba sio to act be serious. Inaleta transformation kwa maisha ya watu. Yeah. And that is the beauty about ubatizo. Ono kushukuru, asante, may God bless you, and nenda ukamwishi Kristo, mbadiliko yao kwa maisha yako. I think now is a new beginning, the transformation. Na, by the way, wakati umekuja ukuwa umepanga kubatizwa. Hata wakati naenda usiku, like, what do you think? Yeah, kubwa tumeongea pale, ukaniambia kwamba, maybe, vipi mtu akitaka kubatizwa afterwards ni make a decision ambe sawa tu na hiyo sound like haukuwa na hiyo nia. Yeah. So sometimes Holy Spirit ana direct watu na anakusaidia kufanya maamuzi. There was a time watu walibatizwa ambao walikuwa wamekaa sana kwenye maandiko, ukimweleza kuhusu ubatizo nazo wameshana naye hata mwaka mzima, but in a short while aka make a decision ya kubatizwa kwa sababu Holy Spirit alimsaidia. Kwa hiyo it's a new beginning. I believe is a new transformation. Utakuwa na deep sleep today, utaona vision, utaona a lot of good things. May God bless you. Thank you. Mtu anatakiwa abatizwe, na kwa nini anatakiwa abatizwe ni kwa sababu anatakiwa azike utu wa kale, aweze kubatizwa kwa jina la Yesu, amvae Kristo, ili maisha yake aweze kuwa mapya, azaliwe upya kwenye kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia aweze kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu katika namna ya Ukristo kikubwa ni kuweza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini imekuwa zaidi ni kama historia, theological, kwenye makanisa, wanadhani labda ni just kitu cha kufanya, ukamilishe tu taratibu, lakini no, katika namna ya rohoni ni kitu kikubwa sana. Na mara nyingi ibilisi hataki kifanyike. Na wengine wanasema nilishabatizwaga nikiwa mdogo, kwani batizwe tena? Swali la msingi ni kwamba utapoteza nini? Kwa sababu huku kuna kitu ambacho hujakipata. Usipobatizwa unakikosa. Ukibatizwa mara moja, ukibatizwa mara ya pili, unabaki na vile vile vya zamani ambavyo saa nyingine havijabadilisha maisha yako. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Yesu aliagiza watu wabatizwe, lakini pia wabatizwe akiwa katika namna ya kukiri imani. Ubatizo wa utoto hautoshi kumdhihirishia mtu kwamba amemwamini Yesu na anamfuata Yesu.